kila moja alifika akiwa na hamu ya kujionea kioja na kudhibitisha aliyoyasikia. Ni kioja cha kupatikana kwa mume aliyekuwa akimla kuku wa mwenziwe. Baadhi ya walioshuhudia kioja hicho walielezea masikitiko yao, huku washirika wakiponea kifo kutokana na hamaki ya wenyeji. Mimi nashangaa watu wote siku ya leo hawa huyu brother na mwanaume wamekamatana sababu ya umaraya. Kitu nimehudhuria siku ya leo imekuwa mara katasa ikitendeka katika sub county ya Shwele. Lakini tunaomba watu waheshimu bibi wenyewe. Yes, kitu tumepata hii. Hii kitu ina huyu jamaa kama sio maafande. Huyu jamaa sasa tumekuwa naongelea story. Tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda plan B. Na bibi wenyewe. Mambo inakuwa mada hapo ndani. Haki amuki ni mambo kani? Mumewe mshukio mwenye asli ya Uganda alilalamikia hulka za mkewe huku akiungama kwamba alifanya ushirikina. Sasa nilikuwa kazini wakanipigia simu. Kasema wakaona bibi yangu na ingia na bwana hapa. Sasa mbile mimi nimekuja tu hivi. Mtu akasema nimeona wameingia kwa rumu fulani. Na kuja na kukamata hawa jameni bibi yangu. Kuna chapa mwingine ndiye ameiba bibi ya mwenzi yake akaingia hapo plan B. Sasa vile wameingia hapo akaanza shughuli zao za ngono. Baada ya kumaliza shughuli zao hiyo ika kwa sehemu zao za nyeti zikakwamiliana hapo ndani. Washukiwa walisafirishwa hadi kituo cha polisi cha Bungoma baada ya wenyeji kutaka kuwavamia wakiwa katika kituo cha polisi cha Chwele. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu.